wiki hii kwenye Rita Paulsen Show. Kazi hii ya kuzoa takataka, uliona fursa au kuna kitu kilikushawishi ukafanya hii kazi? Kwanza watu hawaipendi na mimi nikifanya nadhani inaweza kanipigisha kiasi fulani. Kwa unapenda tupaka vaseline. Ya kupaka kichochote hata podo je kupaka. Natural. Hata wanjo je kupaka. Yani kawaida ya dampo tukishafika kuna mizigo ile lazima unakuwa unaisearch. Mhm. Unachokiona ndio moja ya changamoto. Kuna vingi unaviona. Umejihusisha sana na kampeni ya madawa ya kulevya. Yeah. Kitu gani kimekupa huo msukumo basically? Zamani tulikuwa tunaona mateja tu standi, lakini sasa hivi limekuwa tatizo kubwa mpaka kwa wasanii ambao ni mabalozi wa jamii. Dada Rita, watu wanaoishi katika nyumba za fence wanaongoza 85% kwa uchafu. Ndio iko hivyo. Rita Paulsen Show, you already know. Sia kukosa kabisa hii. You already know what it is, man.